Let us call out the pure name of Imam Hussein. Our hearts and souls grow stronger when hearing your name. صلى الله عليك يا مولاي يا رسول الله وعلى آلك المظلومين صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله يا قتيل كربلاء ويا مقطوع الرأس من القفا ويا مسلوب العمامة والردى فدتم والله وطابت الأرض التي فيها دفنتم يا ليتنا كنا معكم ونسير على هداكم فنفوز فوزا عظيما إنا لله وإنا إليه راجعون وسيعلم الذين ظلموا آل محمد أي منقلب ينقلبون والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين تبزانغو ممزانغو وزيوانغو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته Sina budi kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuniwezesha kujumuika na nyinyi katika siku hii muhimu katika historia yetu ya Kiislamu. Ni mara yangu ya kwanza kuwepo hapa kama tulivyokaribishwa. Lakini ni mara nyingi nilialikwa kuwa hapa. Si mara ya kwanza kualikwa kuwa hapa. Dhurufi fulani zilikuwa haziniruhusu kila nikipata uwalishi kuweza kufika hapa. Leo nashukuru kwamba nimeweza, na insha Allah itakuwa ni mwanzo lakini sio mwisho. Tuko hapa kwa Arba'een ya al-Imam al-Hussein alayhi salam. Al-Imam al-Hussein mauaji yake yalifanyika tarehe 10 katika mwezi wa mfungo 4. Mpaka tarehe 10 ya Safar mwezi wa mfungo 5 inakuwa ni siku 30. Mpaka tarehe 20 ya mwezi wa mfungo 5 Safar ndio inakuwa ni 40. Sijui ikhtilafu za mwezi, lakini kwa hisabu zetu nilizotoka nazo Lamu, jana ndio ilikuwa tarehe 20. Kwa sababu ya miji kama ya Nairobi si kama vijijini, mara nyingi huna uamuzi wa kuyafanya mambo kwa mujibu wa tarehe zinavyokwenda. Wawajibika kuyafanya mambo kwa mujibu wa hali ya kimaisha inaokuruhusu. Mara nyingi kuwapata watu huku ni siku ya Jumapili. Kwa hivyo jana ndio ilikuwa Arba'een ya al-Imam al-Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala abadihi wa abnani. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Mada niliyoipanga kwa kipindi kifupi ambacho nitaishi na nyinyi dakika 40 ama 45 nimeipatia unwani ikiita wayasalunaka anil Hussein. Wanakuuliza wewe kumuhusu
Hussein. Au chini yake pia waweza kuitengeneza ukaitupa kwa wahal atatka risalatul Hussein. Ye ujumbe wa Hussein umekufikia. Tunapokuwa twaadhimisha siku ya Ashura au siku ya Arba'een au siku nyingine yoyote ya kumuhusu kiongozi yoyote wa Kiislamu, sawa awe ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Imamu watakatifu au ni maulama, lengo kubwa huwa twaadhimisha ujumbe wake, na lengo kubwa huwa tunataka kufikisha ujumbe wake kupitia siku ile kwa wale ambao hawakubahatikiwa kufikiwa na ujumbe. Kwa hiyo mada itagawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza itakuwa ya mueleza al-Imam Hussein ni nani. Yani wa yasalunaka anil Hussein. Man huwa al-Hussein. Sehemu ya pili itakuwa yaangazia ujumbe wa al-Imam Hussein. Wa hal atatka risalatul Hussein. Je, imekufikia wewe risala au umekufikia wewe ujumbe wa al-Imam Hussein. Man huwa al-Hussein? Tukitaka kumzungumza au tukitaka kulizungumzia, suala la kwanza tuweza kuligawanya katika maswali yanayofuatia. Kinasaba, kifamilia ni nani Hussein? Kiuislamu na kiQurani ni nani Hussein? Husaini ana mahusiano gani na miezi hii? Ma hiya alaqatul Husain bi Muharram wa bi Safar? Ana uhusiano gani na Ashura? Ana uhusiano gani na Karbala? Kwa nini tumlilie Imam Hussein? Kwa nini tuweke majalis za kumkumbuka al-Imam Hussein alayhi salam? Kawaida binadamu yoyote anazalikana kutokamana na baba na mama. Mwenyezi Mungu atambia, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Na dhakarin wa untha inaozungumzwa hapa, dhakarin ni baba na untha ni mama. Hawa watu wawili ndio watu wa kwanza wanaomwarifisha mtu. Yoyote unaipata wewe unaulizia, huyu ni mtoto wa nani? Huyu baba yake ni nani? Huyu mama yake ni nani? Na baada ya hapo ukaenda mbele. Sasa katika kutaka kumjua al-Imam al-Hussein, pana umuhimu sana tujiulize wazazi wake wawili ni nani na nani na wanahusiana na kina nani. Tukianza na dhakarin, inna khalaqnakum min dhakarin, baba wa al-Imam al-Hussein ni Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Ali ibn Abi Talib ni a'rafu min an yu'arraf, kama wanapotuambia, yuko wazi hata tukataka sisi kumweka wazi tunakuwa tu tunajisumbua. Ni kama yule anayetaka kuwasha tochi ile aliyozungumza ndugu yangu ina betri sita, ataka kulitafuta jua. Wamwona mtu kipindi cha mchana amewasha tochi, atafuta mbinguni, aulizo atafuta nini, asema mimi nalitafuta jua.
Ndiyo yule anayetaka kutoa maelezo kumweleza Ali ibn Abi Talib ni nani. Ajulikana zaidi mbinguni kuliko kujulikana ardhini. Ali ibn Abi Talib amezaliwa na watu wawili. Ni muhimu tuende mbele tupate kuwajua mababu zake Imam Hussein ni nani. Amezaliwa na Abu Talib na amezaliwa na Fatima binti Hassan. Abu Talib kwa kila Muislamu anaijua historia yake ya Kiislamu, hasa historia ya Maka. Kwa kila Muislamu anayetaka kufahamu wakati wa da'wa ilipoanza katika mji wa Maka, wakati mtume hana wafuasi wa kutosha, upinzani mkubwa, atakuja kupata kwamba watu wawili peke yake ndio watu waloweza kusimamisha Uislamu na kumuhami bwana mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Maka. Paka akasema mwenye kusema kama alislamu nini bisayfi Ali wa mali Khadija. Lakini mimi nilikuwa napenda niseme kama alislamu bihimayati Abi Talib wa mali Khadija wa sayfi Ali. Uislamu ulisimama kwa himaya, mtume alipata protection kutoka kwa nani? Kwa Abu Talib. Himaya ya Abi Talib, mali ya nana Khadija na saifu Ali Dhulfiqar. Huyo Abu Talib ndiye aliyemzaa Ali, aliyoulinda na kuhami Uislamu, akamzaa aliyetumia upanga wake kwa ajili ya nini? Ya Uislamu. Huyo ni Abu Talib. Fatima bintu Asad, tuwaijua vizuri au tuwakumbushana, hizi ni zitu tumezisoma fasulu thalith na rabi tukiwa madrasa. Yote mwajua kwamba mtume baba yake alifariki akiwa yeye bado yuko katika matumbo ya baba yake, hakumwona baba. Na baada ya kuzaliwa mama yake alifariki akiwa na miaka 5 au 6 kwa ikhtilafu ya muharikhina. Alilelewa na nani? Baba alikuwa ni Abu Talib. Baada ya kufariki babu yake Abdul Muttalib, mtume alichukuliwa na Abu Talib akalelewa. Hana mama, hana baba. Baba yake akawa ni Abu Talib, mama yake akawa ni Fatima binti Asad. Fatima binti Asad sio tu alimzaa Imam Ali. Fatima binti Asad alimlelea nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika watu aliokuwa akiwapenda sana mtume, mmoja ni Fatima binti Asad. Wengine ni wale ndugu zake wa kunyonya pamoja, kama mwamjua Shaima. Yasemekana ilipokuwa mtume amekaa kwenye majlisi yoyote, akiingia Shaima alikisimama na akitupua kishali chake akitandika katika ardhi, ndio akimwambia Shaima akae juu ya kishali chake. Mtume amemfanyia Fatima binti Asad mambo ambayo hakuwahi kumfanyia mwingine. Siku alipoaga dunia Fatima binti Asad, baada ya kufukuliwa kaburi, na ndani ya kaburi kuna kuna ule tunauita ufuko, kabla ya kuingizwa Fatima binti Asad, mtume alistopisha, alisema ngoja usimuingize katika kaburi. Akaingia yeye akalala, akalala ndani ya ufuko wa kaburi kama yeye ndiye alikufa kwa muda. Kisha akainuka akatoka akamwambia sasa muingizeni mama. Ni nini ya Rasulullah? Asema nimetaka kuweka mwili wangu katika ardhi ambayo haitoweza kumwadhibu mama yangu Fatima binti Asad.
Katika baadhi ya riwaya yasemekana alitoa kanzu yake akawaambia mutamvisha hii ndio sanda yake mumvishe umuingize katika kaburi Fatima binti Hassan. Na hawa ndio wazazi wa Ali ibn Abi Talib. Na Ali ibn Abi Talib ndiye baba wa nani? Wa Hussein. Huu ni upande wa baba. Tuje kwa mama yake. Bindakarin wa untha. Aliye mzaa, mama mzazi wa Imam Hussein ni Fatima binti Muhammad. Ambao hadithi zinakwambia ni Sayyidatu Nisa'il Alamin, As-Sahra, Al-Badul, As-Siddiqa. Haya yote ni majina yake. Fatimatu Zahra ndiye yule mtume alisema Fatimatu mab'atu minni yudhini ma adaha. Alisema ni sehemu yangu mimi. Kinachomuudhi yeye ndicho kinachoniudhi mimi. Fatima ni mtoto wa nani? Waangalie mababu zake Imam Hussein kwa upande wa mama. Fatima baba yake ni Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Allahumma salli ala Muhammad. Mama yake ni umu al-mu'minina wal-mu'minat Khadijatul Kubra alayha salam. Sasa ndugu zangu, ukiwaweka watu hawa, watu sita, baba Ali ibn Abi Talib, mama Fatima Zahra, mababu wa upande huu Abu Talib na Fatima binti Asad, wa upande huu Mtume Muhammad na Khadijatul Kubra, kisha weka yale maneno lokwambia kama al-islamu bihimayati nani? Abi Talib. Na mali ya nani? Khadija. Na upanga wa nani? Abu Talib. Na uliendelezwa kwa damu ya nani? Ya Hussein ibn Abi Talib. Unakuta ni nyumba ile ile iloanza kumlinda mtume, ikaulinda Uislamu, ikatumia pesa zake, pahali pa kuhitajika pesa wakatumia pesa, pa kuhitajika upanga kukatumika upanga, na ilipofika kuhitajika damu nyumba ile ile ndio ilikuja ikatoa nini? Ikatoa damu. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Huyo kwa ufupi ndiye Husaini kinasaba na kifamilia. Ma hiya makanatul Husaini fil Qur'ani wal Islam. Sasa tumtazame Imam Hussein, nasaba haisaidii kitu peke yake. Huwa ni mtoto wa fulani, babu yako ni fulani, haitengi kitu. Lakini tuiangalie Qur'ani yampa nafasi gani Imam Hussein. Hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam zampatia nafasi gani Imam Hussein? Itatosheka na aya tatu peke yake kwenye Qur'ani. Ayatul Mawadda, ayatu tathir na ayatu mubahala. Ayatu mawada sote tunajua, qul la as'alukum alayhi ajran illa almawaddata fil qurba. Wakati masahaba wa bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam walienda kumuuliza mtume, baada ya huduma hii uliyotufanyia, umetuongoza, umetuondosha katika giza, umetuingiza katika mwangaza, umetupa neema ya Uislamu, nini unachotaka tukulipe wewe kwa kazi hii? Mwenyezi Mungu akateremsha aya akamwambia, nataka tu ijara moja, malipo yangu ujira ni moja. Kula as'alukum alayhi ajra, mimi sitaki kwenu nyinyi malipo yoyote kwa jambo hili isipokuwa jambo moja tu, illa almawaddata fil qurba. Hii aya yataka muhadhara peke yake kuifahamu, lakini wataniwagusie mambo mawili muufahamu uzito wa hii aya.
Tizameni kwenye Qur'an walio wasomi katika nini na wasiokuwa wasomi wajaribu kusaidiana na wawezao kuisoma Qur'an. Kila mahali katika Qur'an mitume wakataa kulipwa. Kila mahali. Nabi Allah Musa, Nabi Allah Isa. La as'alukum alayhi ajra. Mpaka ukisoma suratu Yasin utaipata yazungumza suratu Yasin kwamba shiar ya kukataa kulipwa ilikuwa ni shiarul anbiya, bali ndio lugha wanaothibitishia watu kwamba mkitaka kuamini sisi ni mitume tutazameni, hatuombi nini malipo. Sivyo inavyosema suratu Yasin, fa'azzazna bithalithin faqalu inna ilaykum mursalun, paka kufiqalu tabi'u man lam wahum muktadu, wafuateni watu ambao hawataki kufanya nini kulipwa. Kwa nini mtume peke yake anataka kulipwa? Swali la kimsingi linajitokeza hapa. Mitume wote hawakutaka malipo isipokuwa mtume Muhammad alisema anataka kulipwa. Kula as'alukum alayhi ajran, kweli sitaki kulipwa, lakini kuna istithna, na al-istithna ba'da nafi ithbatu. Ukifanya istithna baada ya kukataa unathibitisha. Kama ukimwambia mtu sitaki kula kitu chochote isipokuwa mahamri, yani wataka nini? Wataka mahamri. Sasa unaposema sitaki kulipwa ujira wowote ila, kwa hiyo anataka kufanya nini? Kulipwa. Kwa nini anataka kulipwa na mitume hawataki malipo? Amejibu kwenye aya nyingine, yeye mwenyewe anasema wa ma sa'altukum min ajrin fa huwa lakum, hata ule yale malipo niliyowaomba ni yenu nyinyi, si yangu mimi. Niwape mfano wanawake. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Umemzaa mtoto ukamsomesha nursery, primary, secondary, mpaka akagraduate university. Alipomaliza kugraduate, akaja akakuuliza, baba, umenifikisha hapa nilipofika, nikulipe nini? Alhamdulillah, umenilelea, ukanisomesha, ukalipa. Kiwa nini sikuizi? Kusomesha ni kama kujenga nyumba ama zaidi. Mpaka hapa, nikulipe nini? Wewe ukamwambia, mwanangu, mimi sitaki malipo yoyote kutoka kwako isipokuwa tu kitu kimoja. Yaani nataka ufanye bidii katika kazi yako na ujenge mustakbali wako. Umeomba malipo ama hukuomba? Lakini ana benefit na malipo hayo ni wewe ama ni yeye? Ndio hii illa almawadda tafiku. Kumeasema nyinyi si mmekuja kunipa shukurani kwa huduma ya kuongoza, mimi na walipa na baada yangu na watia ahlul baiti wa waongoze. Sio mimi tu peke yangu. Allahumma salli ala Muhammad. Mimi kwa miaka 23 nimewaongoza mpaka nikaweka kwenye nuru. Nyinyi mmekuja mwataka kunilipa, ninawaambia malipo yenu nawaatia na 12 imama. Sasa uongozi wa miaka 250. Sasa ukiufuata faida ya nani? Ata benefit kitu mwana mtumi sasa. Ni kama wewe kule unamwambia mtoto wangu nimekulipia karo shule, baba nikulipe nini? Fanya bidii, soma sawa sawa. Kwa hivyo kuwapenda ahlul bait ni maana kuwafuata ahlul bait na kuendelea uongozi. Katika hawa waliozungumzwa illa almawaddata fil qurba, mmoja ni nani? Kwa hivyo Imam Hussein nafasi yake katika Uislamu ni uongozi wa kuendelea baada ya nani? Ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayatu tathir, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathira. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Hakuna shaka kwamba ahli al-bayt mmoja hapa nani? Husein. Hii ndio nafasi yake.
ayatul mubaala faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka fihi min al-'ilm faqul ta'alu nad'u abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum thumma nabtahil fanaj'al la'natallahi 'ala al-kafirin. Ma'ruf qissatul mubaala ambao mara nyingi sisi qissatul mubaala tukisoma nusu. Na mimi katika minasaba tofauti tofauti nimependa sana kukutana baishi. Na leo hali tunaoishi sasa katika nchi yetu ya Kenya, ana haja sana isomwe sura Qissatul Mubaala katika kuelezea uhusiano wa Waislamu na Wakristo. Chanzo cha mubahala ni wafdu Najran. Wafdu Najran ni kundi la makasisi na viongozi wa Kikristo waliokuja kujadiliana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio waliokuja kupigana, waliokuja kufanya nini? Kujadiliana. Yaani walifunga safari viongozi wa Kikristo kuja kukaa na viongozi wa Kiislamu kuzungumza juu ya Ukristo na nini? Na Uislamu. Ayatul Mubaala yatuonesha hivi ndivyo inavyotakikana relation kati ya nani? Bila ya kuambiana we kafiri, we Muislamu, we kadhani, walikuja. Mjadala ni nini? Mjadala ni kwamba Nabii Isa ni mwana wa Mungu au si mwana wa Mungu. Mwenyezi Mungu akampa hoja Mtume akamwambia, wakija wa Kristo waambie, ikiwa Isa ni mwana wa Mungu kwa sababu hana baba, ingekuwa bora zaidi Adam awe mwana wa Mungu kwa sababu hana baba wala mama. Ndipo pale akaambiwa, inna mathala Isa ni Maryama kamathali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Waambie hii hoja, mfano wa Nabii Isa kama nani? Adam. Baada ya hoja hii, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-'ilm. Al-'ilm huwa hadha. Ilmu ni hili, inna mathala Isa kamathali Adam. Baada ya hizi hoja, wamekataa, hamkuelewana, sio mulipuane kwa mabomu, sio muuane. Wakisha kukataa, nendeni ukamuombe Mungu aliye kweli, Mungu adhihirishe ukweli wake. Kwa hivyo huku kukatoka watukufu wa Kikristo na Mtume huku akatoka na watukufu wa nani? Wa Kiislamu, akiwemo mmoja ni nani? Hussein ibn Ali. Hussein katika hadithi aingia katika thakalei vile vizito viwili. Sayyid katika hadithi aingia katika lijahazi. Mathalu ahli bayti fikum kamathali safinati Nuh, man rakibaha naja wa man takhallafa anha ghariqa wa hawa. Sayyid ndio yule aliwaambiwa mimi nampenda Mwenyezi Mungu, amwambia Mtume amwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma inni uhibbuhuma fa ahibbahuma, bina wapenda wa watoto wawili na wewe wapenda. Ndiyo Hussein katika Qur'an. Ofu. Ana uhusiano gani? Kwa nini ukifika mwezi wa Muharram kwa wasikia nyinyi mashia zaidi wataja taja Hussein, Hussein? Kuna nini? Iliyopo ni kwamba mtu huyu tulozungumza nasaba yake, mtu huyu tuliozungumza nafasi yake katika Qur'ani na hadithi, ilipofika tarehe 10 ya mwezi wa mfungo 4 aliuliwa. Istoshe, waliuliwa watoto wake, wakauliwa ndugu zake, wakauliwa wafuasi wake kwa idadi ya watu 70 na kitu. Nafikiri mumeona matukio yaliyotokea Kenya ya watu kukatwa vichwa, miili ikawa mbali, vichwa vikawa
mbali. Sura ile ndio sura ile iliyokuwa Karbala. Sura ile, ile unaoiona inaofanyika leo, yale ndio mambo yalifanywa Karbala, wanaofanyiwa ni watoto wa nani? Wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanaofanya ni watu wanaojidai wasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Kama vile leo ikiwa kuna mtu ajiuliza huaje mtu akasema Allahu Akbar au akasema bismillah huku aua innocent people, huku achinja watu, yataka ajiulize ilikuwaje mtu alikuwa akiitwa Amirul Mu'minin, Khalifa wa Waislamu, ilikuwaje mtu akiitwa Muislamu ndani ya Karbala akamfanyia mjukuu wa Mtume wa Waislamu? Je, atawafanyia nini wasokuwa Waislamu? Hizi ndio madrasa zinaotoa wanafunzi, na kila mmoja unasibishwa kulingana na madrasa yake. Kila mtu huwa vitendo vake ni sawa na madrasa anayotoka. Sasa wewe jiulize, watoka kwenye madrasa ya Imam Hussein au watoka kwenye madrasa ya Yazid ibn Muawiya? Hapo ndipo utapata jibu. Watoka kwenye madrasa ya kutinda watu zito, ya kuua innocent people kwa jina la jihadi, kwa jina la Uislamu, kwa jina la takbir na Allahu Akbar? Haya ni masala muhimu nataka yatizame kimsingi. Watu 70 na kitu waliuliwa kwa sababu gani? Kwa sababu wamekataa kufuata udhalimu, kwa sababu wamenyanyua sauti yao kueleza haki ni nini, usawa ni upi, uhuru wa kihakika ni upi. Kwa hivyo sisi wafuasi wa Ahlul Bayt tunaposimama katika mwezi wa Muharram, mwezi wa mfungo nne, na leo Arba'een, kuadhimisha kwa kumbuka mauaji haya ya kikatili yaliyofanyika katika ardhi ya Karbala, waliofanyiwa ni watu watakatifu wanaotoka kwenye nyumba iloleta Uislamu. Istoshi, hawa kuwaua yakaisha, walikata vichwa vyao, wakazidunga kwenye mafumo, wakizibeba wakitembea nazo katika miji. Wanawake waliokuwepo pale wakatiwa cheni, wakafungwa, wakawa ni mateka, wanatembezwa katika miji. Ndugu yangu, mimi si hodari katika masala ya jiografia na nini, lakini ningependa mtu aende aifuate ile map Iraq, Karbala, mpaka kufika mji unaoitwa Kufa, leo unaitwa Najaf, kisha ondoka katika Najaf mpaka kufika Sham, Damascus, Syria. Iangalie ile barabara ni kilomita ngapi, kisha kutoka Damascus kurudi mpaka Karbala, kisha kutoka Karbala mpaka Madina. Walitembezwa kwa miguu wakiwa wametiwa cheni. Wanawake walitembezwa Muhammad wa ali Muhammad salawat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali. Wakawatembeza kwa miguu. Wata kumzungumza mwanamke, sisi wanaume ambao hatukuzoea safari zile, huwezi kutembea masafa yale kwa miguu. Haya ndio mambo waliofanyiwa. Wanaofanyiwa ni nani? Ni Zainab binti Amir al-Mu'minin, ni binti Ali bin Abi Talib, ni ndugu yake huyu tunamzungumza sasa, Hussein bin Ali. Wanaofanyiwa mambo haya ni nani? Mabanati zake, Sukaina, Rukaiya. Wanaofanyiwa hawa wake zake, ndugu zake. Haya yaliyo yamefanyika katika historia kabla ya miaka 1400 takriban.
hatukuanza sisi. Kwa wale ambao wataka kuuliza, tani wasomea hadithi moja peke yake. Wakati binti yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuwa na ujauzito wa Hussein ibn Ali alayhi salam, alipelekewa habari baba yake kwamba binti yako yuwajifungua. Yani alipelekewa habari Mtume kwamba Fatima Zahra yuko katika hali ya kujifungua. Alipofika ashajifungua. Yule mama alikuwa akihusika na mambo ya upokezi akiitwa Asma. Baada ya kuzaliwa alichukuliwa akiwa mdogo akapelekewa babu yake. Babu yake akambeba, mara si mara wakamuona yualia. Yualia. Asma akamwambia ya Rasulullah, leo si siku ya kulia, leo ni siku ya kufurahia. Kama mzazi ukiwa na mtoto wako wa kike ukipewa habari amepata mtoto, yani wewe ushakuwa babu umepata mtoto wa kiume, huwa ni siku ya kusherehekea. Kwa nini walia ya Rasulullah? Asema, nalia kumlilia huyu mtoto wake, huyu aliyezaliwa leo mimi namlilia. Kwa nini wamlilia? Asema, mtoto wangu huyu satakuluhu lfiatul baqiya, atakuja kuuliwa mauaji ya kinyama na kikundi ambacho ni kipotevu kikundi hiki. Kwa hiyo siku ambayo azaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aweka majlis, aweka majlis ya aza, amlilia. Hadithi nyingine ameipokea Imam Hakim, amepokea Ummu Salama, asema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliingia nyumbani kwa Ummu Salama amechoka, akamwambia nataka kujipumzisha. Ummu Salama asema, mimi nikawa na hakikisha hakuna anayekwenda kumshawishi akamharibia usingizi wake. Mara akaingia Imam Hussein mdogo yuwatembea yuenda mbio, amuuliza Ummu Salama, babu yangu uko wapi? Amwambia babu yako amepumzika. Ummu Salama asema ikawa anajaribu asiingie chumbani kwenda kumshawishi, lakini ipo kwenye kazi za nyumbani kushtuka nimemkosa Imam Hussein. Akatoka mbio Ummu Salama ana hamu Mtume asiudhike. Akifika akamkuta Imam Hussein amekaa juu ya tumbo la babu yake. Ashapanda kwenye kitanda, amepanda juu ya matumbo, amemkalia juu yake. Na akamkuta Mtume yualia. Mtume yualia. Ummu Salama akawa ameshtuka, akamuuliza kuna nini? Akamwambia, mtoto wangu huyo alokaa juu ya matumbo yangu, Jibrili huyo amesimama, amekuja kunipa habari kwamba huyo atauliwa mauaji ya kinyama na ameniletea mimi turba ya wapi? Ya Karbala. Ameniletea mimi mpanga wa kutoka Karbala. Anaambia hii ndio ardhi watakaokuwa. Huyu ndiye al-Imamu al-Hussein. Na hapa nitatosheka na sehemu ya kwanza tulioizungumza, ni nani al-Imam al-Hussein wa yas'alunaka anil Hussein. Ujumbe wa al-Imam al-Hussein ni ujumbe. Ujumbe wake aliuzungumza mwenyewe wazi. Kuanzia Madina alipoanza harakati za kutoka kuenda Karbala, mazungumzo yazungumzwa na kila mtu. Inni lam akhruj ashiran wala batiran wala zaliman wala mufsidan wa innama kharajtu li talabi al-islahi fi ummati yadi uridu an amura bil ma'rufi wa anha anil munkar wa asira bi sirati jaddi wa abi Ali ibn Abi Talib.
Huu ndio ujumbe wake. Islam. Alitoka kuleta mageuzi. Alitoka kusahihisha Uislamu uliopotoshwa. Alitoka kukabiliana na udhalimu. Alitoka kukabiliana na mengi ambayo leo yapo mbele ya uso wetu. Tukubali tusikubali. Kwa muda mfupi ndugu zangu, thaura ya Imam Hussein imefanyika mwaka 61. Yaani kipindi cha miaka 50 peke yake kuondoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Yalijitokeza katika Uislamu mambo ambayo sio ya Kiislamu. Utabaka, ukabila, ubaguzi, ufisadi, ubalimu, sote hizi. Watu baada ya kutizamana ni Waislamu, waanza kutizamana huyu ni Mwarabu, huyu si Mwarabu, huyu ni Mkureishi, huyu si Mkureishi, huyu ni nani, kama matatizo leo tunaoishi sisi hapa. Na watawala waliokuwepo wakati ule walikuwa wakiyachochea yale ya ukabila, ya utabaka, kwa minajili ya kuendelea wao kukaa juu ya viti vyao. Hali tulionayo sisi leo tena. Tazameni leo sisi wa Kenya tunavogonganishwa kidini. Tunavojazwa chuki za kikabila. Tunavogawanywa katika makundi tofauti tofauti. Wale wanaotupiganisha, wale wanaotugawanya, baadaye ukaa meza moja wao wakanywa chai na wakasherehekea matunda ya maslaha yao. Sisi tukabaki tumepigana, tumeuana, tumejazana chuki, na wao wanasafiri na safari zao. Lakini wakulaumiwa ni sisi wote, kwa sababu sisi ndio tunaukubali chezeo. Leo nyinyi tazameni tu migawanyiko ya kisiasa iliyoko Kenya. Rudini 2007 muangalie nani na nani walikuwa pamoja wakipigana na nani na nani, alafu njooni kuanzia 2012 mpaka leo muangalie ni nani na nani wako pamoja na wapigana na nani. Yagalia ni tabaka ya wanasiasa ya juu ikoje. Wao leo wanateta, kesho wanatengeneza bunga. Kesho wanakatana. Kesho wanatengeneza muungano. Sisi tunauana. Yaliyotokea Rift Valley 2007 na yanayoendelea sasa na yatakao kuendelea. Hivi hivi ndivyo mambo alipokuja kuyakuta al-Imamu al-Hussein. Umma wa Kiislamu umegawanywa katika makabila. Kumeingizwa chuki za kimadhehebu kwa sababu wao wapate kuendelea kutawali bali mkaia. Imam Hussein al-Qurayna, inna ma kharajtu li talabil islah. Islah aliyotaka yeye kuleta mageuzi ni kuwaregesha binadamu katika ubinadamu wao, kuwaregesha binadamu katika utu wao, kuwaregesha wanadamu kama alipotuambia mwenyeji wetu katika ile inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu, sio litaqatalu. Makabila ambayo Mungu ametuumba, ikhtilafu alwanikum, rangi tofauti, ikhtilafu alsinatikum, rimi tofauti, ni utajiri wa kikalcha. Hii huwa na makabila mengi ni kutajirisha nchi. Leo nchi ya Kenya lau ilikuwa ni serikali na ina muongozo, haya makabila yanaoitwa 40 na kitu, hizi tamaduni kila aina, hizi ni utajiri kwa nchi ya Kenya. Yafaa tujivunie.
Tujivunie leo kwamba sisi tuko makabila tofauti mbali mbali. Lakini min al-asaf اختلاف الألوان اختلاف الألسنة اختلاف تعدد القبائل لمكوى ليو لمبادلشة ولكو من يزيم ولو يأوما لمفانوا لما تتريزو كتقول مكوى مام حسين أسيما إنما خرجت لطلب الإصلاح في أمة الجيد شوائي بزقوم زميمي كتك والي وانف سبيني نكيت والقوة إمام حسين lau watasoma moja moja utapata ni watu walikuwa wakiakilisha mataifa tofauti tofauti na tamaduni tofauti tofauti hata wa Afrika tulikuweko pale yule bwana akiitwa John alikuwa na Abu Dhar kisha akawa mfuasi wa nani wa Imam Hussein alayhi salam alikuwa katika Karbala ya kukua kwa ni mmoja ama kuna zaidi ya mmoja lakini alikuwa akiakilisha taifa pale kwa sababu kilikuweko Karbala si Uislamu peke yake kilikuweko Karbala ni haki ubinadamu uadilifu usawa na haki na utu na uadilifu na usawa hazikubali mipaka ya kidini, hazikubali mipaka ya kitaifa, hazikubali mipaka ya kimadhehebu. Haki ni haki, iwe bongo ni dini yoyote. Usawa ni usawa. Wacheni zile lugha za kupotosha Uislamu. Kwa mao, huyu ni kafiri, mali yake ni halali, kila kitu chake ni sawa, wewe unaweza kula, wewe unaweza kudanganya, wewe unaweza kumuibia, maadamu si Muislamu. La, hakuna mtu hivi. Udhalimu ni udhalimu. Sawa anayefanyiwa udhalimu ni sawa na wewe kidini ama si sawa? Sio bure ni mwanadamu. Ima akuka fi din au shabihun laka fi alqalb. Amirul Mu'minin Ali ibn Abi Talib alayhi salam. Kiswa maarufu umesomewa mara nyingi wakati alipokuwa khalifa Ali ibn Abi Talib alayhi salam akitembea barabarani akutana na Muyahudi mzee hajiwezi Muyahudi kwa kwa Muislamu nani Muyahudi mzee anatembea aomba atafuta kula kiongozi wa dola ya Kiislamu akasirishwa kwa nini katika utawala wangu kuna Muyahudi barabarani aomba na pesa ziko katika dola ya Kiislamu awaitisha wahusika awaambia kwa nini huyu mwamata barabarani aomba wamjibu nini wamwambia ah wewe ni Muyahudi kama zile lugha zetu leo wewe nani kafiri huyo huyo mnafiki huyo huyo Kristo huyo wamjibu Imam Ali majibu haya wamwambia huyo Muyahudi awambia sasa akiwa ni Muyahudi si amelipa kodi katika nchi hii umetumia nguvu zake alipokuwa kijana huyu amechangia kujenga taifa hili ameishi amefanya kazi katika nchi hii akilipa ushuru kama wavile watu wanavyofanya nini wanavyolipa kwa kuwa yeye ni Muyahudi mwamnyima nini haki yake la haki ni haki na usawa ni usawa na udhalimu ni udhalimu bila ya kuangalia anayefanya ni dini gani ni kabila gani na anayefanyiwa ni dini gani ama ni kabila gani. Ujumbe huu wa Imam Hussein salawatullahi wa salamuhu alayhi ndio ujumbe ambao unatakikana ufanyiwe kazi katika wakati huu tunaoishi ulimwengu mzima wa Kiislamu na hapa kwetu Kenya. Na sisi Waislamu katika kipindi hiki tunaofuata madrasa hii ya Imam Hussein tuna wajibu kufikisha ujumbe huu. Tusikubali kuwekwa katika sehemu mbili. Maneno na nena wazi bila maana.
tusikubali kuwekwa katika sehemu mbili. Hatukubali kufanywa ni watu hatutaki kufuatilia haki zetu ili kukataa kuitwa magaidi, na hatukubali katika kutafuta haki zetu kuwa magaidi. Hili ni nukta muhimu sana ile kwa sababu sisi Waislamu ni wa Kenya kama wa Kenya wengine. Sisi tuna haki zetu katika hii nchi. Sisi katiba ya tulinda katika hii nchi, sheria za tulinda katika hii nchi, na sisi tuna malalamiko kama watu wengine katika maeneo mengine wana malalamiko yao. Tuna historical injustice sehemu nyingine, tuna mahala tumenyanyaswa, tuna mahala tumefinywa. Sisi ni lazima tuzifuate haki zetu kwa mwongozo wa nani? Wa al-Imam al-Hussein. Kwa kumwambia mtu, kwa kumlegeza mtu, kwa kujitetea kwa misingi ya kibinadamu. Lakini sisi sio tu kwa sababu tumekosewa na serikali tutoke twende tuue watu ovyo. Hapa ndipo mahala tukawekewa. Namaliza, nimebidi niakate mambo mengine kwa sababu wakati umeniishia. Juzi nilikuwa Lamu na mkubwa wa polisi wa Lamu, aitwa County Commander. Katika kuzungumza na yeye akaniambia, mimi kwa nini nyinyi mko hivi? Sisi Waislamu. Mimi nikamwambia nitakapokuuliza kitu kimoja. Hapa kidogo ndugu zangu, napenda kusikiliza kwa makini. Namwambia, wajua ni nani aliyochangia kiasi kikubwa Kenya katika mapambano ya uhuru wa pili? Tunasema tuna uhuru wa pili sisi mpaka kufikia multi-party, mpaka kufikia kuwa na katiba mpya. Mchango mkubwa nani aliongoza mapambano haya ya Kenya? Nimuuliza swali hili, akaniambia niweke wazi, nikambadilishia, nikamwambia kanisa lina asilimia ngapi katika kuchangia mapambano ya kisiasa Kenya mpaka kupatikana multiparty? Akanambia asilimia kubwa inaweza kuwa 70 au zaidi. Akamwambia vizuri, kwa nini hamutaki kukubali msikiti ufanye kazi hii? Salawat. Kwa sababu jamani, tunataka tutofautishe. Kuna machache katika viongozi wa Kiislamu wana ideology za kidini. Kuna wengi katika mashehe wa Kiislamu wanatembea kama wa Kenya na wanapiga kelele kutaka haki zao kama kanisa lilipokuwa likipiga nini? Kelele. Kwa nini kila shehe anaoinuka Kenya kuomba haki zao kama Waislamu lazima awe ni gaidi, na kwa nini kanisa halikuwa gaidi? Kwa nini? Suala, naweza kuwa ni sisi tumekosa Waislamu katika kujidhihirisha. Naweza kuwa ni serikali haitaki msikiti uzungumze, kwa sababu msikiti ulioko Kenya ni msikiti wa Kenya. Na ni msikiti una haki kama kanisa ambalo lina nini? Lina haki. Nikamwambia kitu cha pili, kama utanikubali ama unikubali, kuna viongozi wa dini katika hii Kenya wanaamini kutetea haki zao kupitia misingi ya kidemokrasia, misingi ya kikatiba na misingi ya kihaki za binadamu. Kama tumeonewa, tunafanya demonstration. Tunataka kitu, tunafanya migomo, tunapeleka memoranda, tunaiambia serikali. Hawa wapo. Mukiwanyamazisha hawa, mutawapatia nafasi wale wenye kuwatukua watoto kuwapeka kwenye ugaidi. Hili ni nukta muhimu sana, kwa sababu leo vijana wa Kiislamu kama wa Kenya wanachomwa na wanahamasa kuona dhulma zinazofanyika katika nchi ya nini? Ya Kenya, na wana haja ya kujieleza na wao. Wape nafasi watumie misingi ya kidemokrasia kufanya nini?
kujieleza. Ukiwanyima utakuja wale msowataka wa wabele wende na Somali. Na hili ndio tatizo lilioko Mombasa sasa hivi. Tatizo kubwa lilioko Mombasa, maulama wote waliosimama kuanzia uhuru na masala ya waitwaje kule kwenye ule mkataba uliofanywa baina ya Mwambao na nini? Lancaster. Wako maulama wetu walisimama kwa misingi ya demokrasia wakiambia Kenya, wakafungwa, wakateswa, wengine wametolewa nchini, hawakupewa nafasi na wale hawakuona fikra za kigaidi. Wala hawakuwa vijana kuwa treni kuwa pasilaha. Wala hawakuwaunda vijana kuambia kila sekuwa Muislamu muweni. Hakuwa kabisa na misingio. Serikali ikawafinya, ikawatesa, ikawatenga na jamii. Ikaapa jamii ila ya mwongozi. Wakaja, kwa sababu vijana wa malalamiki, ikaja wimbi la ipikee likabeba wa vijana. Na likawapeleka pale nilivyo wapeleka, likapotea. Leo limekuja wimbi lingine Mombasa limebeba. Na hata likimalizwa hili, ikiwa hawatepewa nafasi viongozi wa kidini wa kuongoza vijana sawa sawa, utakuja wimbi lingine litabeba hao vijana. Na hapa ndio tunataka tuelewane kama Wakenya tukitaka kulinda nchi yetu. Ndugu zangu, nchi yetu iko kwenye hali mbaya sana. Na hali iliyokabili si hali inaomtishia Kristo peke yake. Inatutishia sote kama Wakenya. Hata Waislamu. Kukiwaka kutawaka kote. Tazameni Somalia. Waliokuwa na Sayyid Bare, waliompinga Sayyid Bare, waliomuunga, sasa hivi wote wako katika hali gani? Wana nchi miaka 20. Yangalieni Arabuni, yangalieni nchi zilizokwenda, yangalieni Libya leo yenda wapi? Yangalieni Iraq leo yenda wapi? Tutachomeka sote. Umefika wakati wa kusimama. Wacheni nchi, wacheni serikali. Hao watu wana interest zao. Wakipeka miswada katika bunge, hawaipeki kwa maslaha ya Wakenya. Kila mmoja angalia maslaha yake. Sisi kama wa kawaida, Waislamu, Wakristo, umefika wakati tukaeni pamoja. Tueteni ujumbe wa Imam Hussein, ujumbe wa Nabii Allah Isa, ujumbe wa kila anayezungumza haki na usawa. Tuangalieni vipi tutaiokoa nchi yetu katika mawimbi haya. Sisi kwa miaka tumeishi pamoja Kenya, Waislamu, Wakristo, makabila tofauti tofauti. Kwa nini baada ya uhuru miaka 50 na zaidi tupigana leo? Kuna mtu wa zaidi ameingia kati na kuna mambo ambayo si yetu, si culture yetu, si utamaduni wetu, si dini zetu zinazotufundisha mambo kama haya. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Sallallahu ala Sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad. To smile with you in today.